MiniTalk Trending. Ba, niko na familia yangu hapa. Baba nimetoka kazini. Niliwapa hadi kibao. Wengine nitanulia nini, mimi wengine nitanulia nini, siyo nitapa kilaki. Mbwanyi kutokana na kazi ile ilivyokuwa ngumu. Kichapo nichezea kile. Simbi mtu atamia. Yaani simbi mtu hela yoyote. Pumbavu sana. Stoi hela. Hela ngumu sana ya pambano hili. Hela ngumu. Ba, niko na familia yangu hapa. Baba nimetoka kazini. Niliwapa hadi kibao. Wengine nitanulia nini, mimi wengine nitanulia nini, siyo nitapa kilaki. Mbwanyi kutokana na kazi ile ilivyokuwa ngumu. Kichapo nichezea kile. Simbi mtu atamia. Yaani simbi mtu hela yoyote. Pumbavu sana. Stoi hela. Hela ngumu sana ya pambano hili. Hela ngumu. Kwa habari nyingi za kiburudani, usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, YouTube, Facebook @MiniTalkTZ. Na ili kuwa mwanafamilia, usisahau kutufollow, kusubscribe, like na kucomment taarifa hizo. MiniTalk. Just do it.